Kwa mfano unaona Kenya tangu tuanze 844 mwaka 1984, miaka 39 imepita, hatujapiga msasa na mambo mengi ambayo zimeibuka. Kwa mfano mtaala sasa tunaongea mambo ya ozone layer, machafuko katika bahari. Unaona tumekuwa na blue economy, mambo haya hatujaisema katika, hatujaweka kwa mtaala yetu. Mambo kama social media, nasikia vitu kama Twitter, Instagram, hizo haijanaswa katika mambo ya elimu katika nchi ya Kenya. Tukisema mambo ya uchukuzi na mawasiliano, bara sasa tunaisema, mara nyingi tumesema radio tu KBC, tuwasema television yetu ya KBC, lakini sasa tumeona kama ni maradio, Tawala TV iko, lazima inaswe. Kwa hivyo serikali imechukua hatua ambao madhubuti ambao inatakana tutekeleze. Bado kama Kenya tumekwama katika 844 ambao ni 844 na kadhalika. Tumika pale. Unajua uwezo wanao. Na kitu ambacho tunataka ni kwamba katika bunge la kitaifa lazima waweke makadirio, budget ya kuonyesha, kuangalia kwamba elimu ambayo tunaigemea ni elimu ambayo ina gharama kwao. Kwa hivyo lazima waweke pesa za kutosha. Mimi kama mtaalamu wa uchumi pia niliona kwamba inatakana tuwe kama 2.1 trillion ya kugaramia ili kupanua mashule, kugaramia mambo ya bursaries na kadhalika.